akuje hapa. Hapa. Sasi na niko peke yangu. So si ya karasi ya niko. Yeah. Wanapoenda nyumbani jioni bila kuuza watakula namna gani because of maandamano? We need to be fair. We need to be fair. Vitu zao zinaharibika hapa, ndio mzee anangangana pale, ni sawa. Lakini we cannot kill everybody else because of one person, for heaven's sake. That is my point. Hao watu wanapoteza mali mingi sana because of kutopata kufanya biashara zao because of maandamano. So please, just keep off kwa heshima. Dawa ya kupata solution to our problems, maandamano I don't think is one of them. Maandamano will not sort it out. We must find another solution. Hii ya maandamano, mimi for me, it may not work. Usikubali kutumiwa. Wewe usitoke kwa nyumba ukisikia kuna maandamano unaenda, na si pesa unalipwa, unaenda kuonyeshana ushujaa wako. Katika hii maandamano hakuna ushujaa. Katika kuharibu mali hakuna ushujaa. Ile kitu unafanya ni kukaa maisha yako ikiwa katika hatari. Ningeomba vijana wetu, msikubali kutumiwa. Msikubali kutumiwa. Wewe enda kwa biashara yako, wewe enda rida biashara yako, wewe enda fanya biashara yako. Ama kama hautaenda kwa biashara wakati kuna maandamano, wewe kaa kwako kwa nyumba, kwa sababu ukikutanwa na wewe kwa barabara utasema ni nini unaenda kufanya. Mtu hakujui. Huwa mtu anaenda kwa bar, anaenda kukunywa pombe. Huwa mtu anaenda raha zake. Tunaona wakidance. Sasa wewe uko pale uko na uchungu wako. Kwa hivyo tukuja tulinde mali yetu na hatutaki maandamano. Na tunaomba hiyo hao watu wanafanya maandamano waache hiyo kabisa. Mambo ya ku, actually ile kitu mimi kwangu niko na uchungu nayo ni wakati serikali ilikuwa inashare opposition na the government. Yeah. Sababu hakukuwa na mtetezi wa mwananchi. Yeah. So ninaomba serikali simame gangari. Yeah. Na opposition isimame gangari kama opposition. Yeah. Ndio iweze kutetea mwananchi. Yeah. Yes.